Sibi, tena, msikiti. Wasakina. Wasakina peke yake? Msikiti, msikiti wote ule. Ah, maliza hizo pilipili. Kula, kula. Kwa hivyo ni mwizi wa viatu mesikiti. Sema mimi mwizi wa viatu naiba kila mahali. Natumwa na Fredrick, sema. Sema, bosi wako yaiba, uchukua viatu wapi? Nani wakutuma? Felix. Felix. Felix afanya kazi wapi? Feri. Feri. Auzia viatu wapi? Zile, anauzia. Feri. Ndiye, apeleka. Changamwe. Changamwe. Una namba zake za simu, wajua kwa kichwa? Kwa kichwa sijui. Ehe. Asema, endelea. Kula, kula, ziko tamu sana. Kula, maliza hizo oho. Hakuna chai hapa, maliza. Oho. Sema, Mungu siibi tena. Mbele Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Siibi, siibi. Ende, maliza hizo oho. Hai, ina. Maliza. Oki, maliza wenda. Hakuna shida. Hmm? Maliza, maliza. Meza, meza, oho. Jisikilie tamu. Viatu vya katu vya 4000 auza shilingi 500. Fredi kamwambia kwenye simu. Ehe. Maliza pilipili baba.